Sasa huyu ana nini tena huyu? Ha? Huyu jamaa bwana nini mmemsave hapo ngazini tu nimemsaidia amekuja naye hapa. Na mbele wazidiwa sana vibaya sana. Tulia tulia jikazanishe. Oh. Huyu jamaa bwana juzi na maana akifukuzana landlord hapo. Sasa huonekana si ugonjwa wewe. Hataki kulipa kodi huyu jamaa. Kodi hiyo. Eh, afanya mchezo. Yataka kula sheshe tu. Kwa hiyo adaiwa kodi ndo hajalipa. Ngoja muangalie mwanzo kama iko hai ama nkufa huo. Oye. Oya. Oya, mfariki nini? Oye. Ndo, naona hata hemi huo. Ngoja malize kula, tutakuja kumshughulikia huyo jamaa. Amfariki sio? Ah. Na sawa takuja na maji, sikuja na maji. Ngoja nichukue maji mara moja. Bwana sasa amenichokesha bwana. Tangu asubuhi utasema bibi yangu. Ah. Oye. Narudi bwana. Oye. Ah. Halisi hali hapa bwana. Ngoja ulale fresh. Utasema ni mke wangu namoa mimi. Wewe uende ukafanya maradhi yako je ulete mimi shida. Na bekisho karoti moja. Msosi wangu. Jamaa amekula msosi wangu. Hawa jamaa wa. Msosi wenyewe hata sijamaliza deni. Nimekopesha, nimejipiga na yule mama ntile kwa hataki kunipa. Alafu kisha wapotea kijinga hivi. Haiwezekani bana. Yule mwingine yule mpepeaji yule hayuko. Lakini huyu. Huyu mwanzo mdomo wa ngara ule. Ele mafuta ya pilau yale. Kwa ni confirm kwa umarehemu mwanzo. Naanza na huyu mwanzo. Alafu yule usiku yule. Tembea mchele, hii ni evidence tosha, hii ni evidence. Evidence kabisa. Ya kwanza evidence ya kwanza hiyo. Mtu ni huyu, mtu ni huyu. Wewe maremu, fufuka wewe. Fufuka wewe maremu, usete mapumbavu hapa mjinga wewe. Waleta mchezo. Wajifanya sijui ati mgonjwa sijui nini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wewe maremu. Nimerudi. Msosi wangu. Nimerudi kwa afya. Msosi wangu baba. Alhamdulillah Mungu. Msosi wangu. Msosi wa nini? Ha? Msosi wa nini? Ushahidi kamili tembeza wali hizi na hiyo mkono nikapilau mwenye na msosi nini? Msosi wangu kwa labda basi, mimi. Labda mkono wangu kuna mtu ametumia kukulia basi mdomo wangu. Na mkono wangu sio mimi. Haiwezekani bana. Sio mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa marehemu bana. Umenisaidia? Ha? Umenisaidia kuku. Haiwezekani. Usifanye hivyo bana. Usifanye mimi sitakula chochote mimi. Bwana mimi sikuwa na heshima zako. Mimi sijakula mimi.